Na Yesu Kristo hapo baadaye anazidi kutueleza kwa nini alikuja duniani. Alipoulizwa sababu na kisababu kikubwa chake kuwa duniani, alisema kwamba I come so that you may have life and life in abundance. Ati kwamba naja ili muwe na uzima na muwe na uzima kamili. Life and life in abundance. Sio life ya mateso. Sio life ya usumbufu. Sio life ya ufukara. Sio life ya mashida. Life in abundance ni life hiyo ambayo mnaisikia ikisemwa na Deputy President. Kwamba kuna uwezo wale ambao wako mavumbini waweze kuinuliwa katika hali yao ya kimaisha. Waweze kuketi na wafalme na waweze kuishi maisha hayo ambayo yanasemekana life in abundance. Ndiyo kwa maana ninaposema mambo ya bottom up, mimi sio kawaida yangu kuongea siasa kanisani. Bottom up nikiisema hapa, nasema maneno ambayo yako kwenye Biblia, ambayo yanatujulisha kwamba Mungu angependa sisi wote tuishi maisha ya hadhi. Kwa hivyo Deputy President, tafadhali uwe na nguvu na uwe na moyo. Unapokejeliwa, unaporushiwa matope, wanapokutusi, wewe ujue kweli unafanya kazi ya Mungu katika kazi hii ya kubeba watu wako na wheelbarrow kuwatoa umaskinini uwalete kwenye maisha ya hadhi. Tukisonga mbele, mnajua mambo ambayo yanaendelea hapa Kenya kwa sasa. Mtuombe kwa sababu ili tuweze kufanya siasa ambayo ni amani na ya haki. Mrengo wetu kwa wale ambao wameongea ni mrengo wa Hustler Movement. Na kuna kiongozi mmoja ameongea hapa na akasema nyinyi wengi hapa Kawangware ni mahasla. Ni hivyo. Nyinyi ni mahasla. Sisi agenda yetu tunasema ni agenda ya economic empowerment. Wale wapinzani wetu wako na agenda yao ya power sharing. Tunataka sisi tuambie economic empowerment yetu, model yetu ya bottom up, ya kusaidia wananchi wa chini kuenda juu, wao watuambie agenda yao ya power sharing na trickle down ni gani nzuri kuliko gani nyinyi wananchi mtaielewa. Si ni kweli? Tuache siasa ya ukabila, tuache siasa ya chuki. Tunaelewana hivyo? Na tunaomba kanisa sana itushikilie ili tuweze kufanya siasa ya amani. Tumeona wenzetu leo wamesema siasa ya economic empowerment si ya muhimu, ila ni unity na stability ya nchi. Sisi tunasema yote ni ya muhimu. Stability na unity ni ya muhimu, economic empowerment ni ya muhimu. Tunataka wao watuambie wao, kwa sababu instability inaletwa saa zile viongozi wanakataa kuwa responsible na wanakataa matokeo ya uchaguzi. We want them to tell us and to assure the country that whoever wins next year, they will respect the decision of the people. And that is what we want. On our side, we will send our agenda and we will respect the decision of the people. Hata sasa tupo hapa Kenya, shida mingi tunayo, tutaziondoka. Na ile kitu muhimu zaidi ni kumuamini Mungu, na wale wanaamini Mungu wana bahati. Kwa hivyo hata sisi kama dunia ya Kenya tuamini Mungu, na tukiamini Mungu tutakuwa na serikali mzuri, na serikali ambayo itakuwa serikali ya kusikiza wananchi na wanyonge. Na vile tulivyo sasa, mnajua kura tunaelekea mwaka ujao, na nchi ni yenu. Na kama Nairobi ningewasihi niwaambie, tunajua matarajio yetu ni gani, na mnajua viongozi na mnawaelewa. Nyinyi mnajua chagueni kiongozi mcha Mungu ambao mkienda kumulilia mutapata kufunguliwa milango. Na kiongozi tunayo ama hatuna? Kwa hivyo nawaambia mimi, agenda yangu ama ujumbe wangu leo ni kwamba tujenge Kenya isiyo na mipaka ya kabila, na turudishe Kenya moja tu kama Nairobi, tuwe sura ya Kenya. Na vile tunaishi pamoja hapa, hata tukisonga mbele tusikubali kuganywa na misingi ya kabila. Tukamata kiongozi bila kumuangalia ametoka wapi, bora tu ana ujasiri wa kupeleka sisi mbele. Na tukimshika mkono, najua Dr. William Ruto atatufikisha mbali. Sisi
kama chama cha UDA tumesimamia wanyongwe katika taifa letu, katika community zetu, watu wenye njaa ndio tunataka kukomboa. Wale wameshiba wacha wakae pale juu, wacha watuite takataka wakiwa pale juu. Sisi tunaendea wenye ambao wako na njaa kwa ajili hata Mungu mwenyewe majira yake ilifika ya kusema sasa ni wakati ya kukumbuka mtu maskini, mtu mwenye njaa, mtu mdogo mdogo pale chini. Majira yetu yamefika. Wakati wetu umefika. Nimekuwa nikiomba miaka nyingi. Nimekuwa nikitamani miaka nyingi. Siku itafika katika hili taifa yenye ambao siasa ya kitaifa itabadilika na iwe yenye tunaongea ni kuhusu watu wa chini. Wapendwa, hayo majira yamefika. Wakati umewadia sasa. Siasa yetu ya UDA tunaanza hapa grassroot, kama vile kanisa wanajua, hata Father Emmanuel anaweza witness. Tukienda kuhubiri hatuazangi juu ya miti, tunazanga mashinani hapa chini. Na sisi tukiwa chama cha UDA hapo ndipo penye ambao tunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Tushikane bila ukabila, tuheshimiane kwa unyenyekevu, tutumikiane mmoja kwa mwingine. Umeona Mungu ametujalia na viongozi bora, hata aspirants kati yenu, wengine mnaishi nao kwa vijiji. Tushikane tu tutembee hii safari. Vijana, nasema asanti sana, mipango tulioweka mumekamilisha. Sasa wamama, nilitumana jana nikasema wakati mwingine tutakuja, na ninafikiri bado tutaongea na Father wetu ndio atupatie hiyo kiwanja, kwanza tukae kidogo tufanye shughuli zetu hapo. Your Excellency sir, wamama wetu wa Dagoretti North tunakujanga, tunakaa chini, tunagawa unga, chapati inanuka kwa kila nyumba. Na hiyo tutafanya, hata kama sio unga itakuja, kuna kitu itafika kwa nyumba. Wakati ukifika wamama mtaitwa. Vijana tulikubaliana wamama wakiitwa kazi yenu ni security. Hakuna mambo mengine. Sema majira yenu ni haya. Hiyo ingine ni ya wamama. Kutoka kwangu Askofu Bishop Margaret Wanjiro, kwa niaba ya chama yetu UDA na kiongozi wetu Deputy President William Ruto, nataka kusema na wapenda na Yesu Kristo adumu kati yetu. Amen. Watu wengi wamegang up kusema huyu Ruto amelete mjadala hapa ya watu wadogo, anaweka ujeuri kwa watu wadogo. Mimi nataka niwaambie wajipange, kwa sababu safari hii tutakuwa na mjadala ya mtu mdogo pia. Ama nyinyi watu wa Kongare mnasema tuendelee tu na watu vile watagawana mamlaka? Hapana, hapana, no. Hiyo hapana. Sijui kama tunaelewana. Na ndio mimi nataka niwaeleze. The stability and unity of a nation is built on a platform where every citizen can be the best that they can. The stability of a nation, the unity of a nation is going to be meaningful if the conversation is not about leaders and how they are going to share positions and how they are going to share power. It is going to be informed by a conversation that enables those who are jobless, those who have no business, the hustling mamambogas and the hustling farmers, them too to be part of the equation economically, so that we can create prosperity that creates an equal society and creates equal opportunity. Hapo ndio tutakuwa tunatembea taifa kama wa Kenya. Na mimi nataka niseme ya kwamba kwa sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, tutafute mbinu na namna ya vile tutawajumuisha na kuwaunganisha wa Kenya wote. Najua ya kwamba wale watu wa seminar na retreat na conference wanataka tena kuanza hiyo mambo ya seminar, ati wanakutana waweze kupanga vile wanaume 5-6 wanaweza kugawana mamlaka na vyeo.
Mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu kwamba wakati mnapanga kugawana mamlaka na vyeo, kuna Wakenya zaidi ya milioni 15 ambao wanatarajia nafasi za kazi, nafasi ya biashara, nafasi ya kuzalisha chakula, ndio tuweze kutembea zote kama Wakenya. And in my very honest opinion, the priority for our nation is not how we as leaders should share positions and power. The priority is on how we can create an economic revolution that will create jobs, will create opportunities, and will make every Kenyan contribute their talent, their energy, their expertise in making this country a great country. So, mimi nawauliza, najua mumepata kuelewa ya kwamba mimi nimesema hii mjadala ya siasa lazima ibadilike. Haiwezi kuendelea kuwa ni mjadala wa viongozi na kubadilisha katiba na kugawana vyeo na kugawana mamlaka. Hapana. Lazima tuwe na mjadala mpya ambayo itajumuisha mwananchi mwenye hana kazi na yule wa mkokoteni na yule mama mboga, kwa sababu tuko na watu milioni 15 wa kiwango hiyo, na hakuna vile tutakuwa na mjadala Kenya ambayo ni mjadala ya viongozi peke yao. We must have a conversation that involves ordinary people in Kenya. Mungu anasema bottom up, mtu ambaye yako mavumbini atamuinua mpaka waketi meza moja na wafalme. Mtu ya mkokoteni na ule hana kazi na mama mboga, one day Mungu atamwezesha waketi meza moja na deputy president na president na mawaziri na wabunge. And that is the Kenya we are looking for. The Kenya of equal opportunity. Tunaelewa na watu wa Gatina? Yo, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, msiogope. Vitisho ni mingi. So unaona vile wanaume wamegang up. Lakini mimi nimewaambia nyinyi gang up. Lakini tuko na Mungu, tutapambana na nyinyi. Kwa sababu hatuwezi kukubali ati Kenya itakuwa ni ya viongozi peke yao, na vile watagawana na vile watapata. Safari hii kutakuwa na mjadala mpya ambaye mwananchi pia atahesabika, na tutajua ni nini iko ya mwananchi mdogo. Yule ambaye hana kazi atapata kazi vipi? Yule anafanya biashara ndogo, biashara yake itainuka namna gani? And that is the reason why we are going